Swala la mwezi ni miongoni mwa hayo. Aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi. Ukisema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Ukasema wanaoambiwa hapo ni watu wa maeneo fulani hao. Hapa ushateleza tayari. Naam, inakuwa haijakaa sawa sawa. Kwa sababu gani? Khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahusu umma wote. Fungeni kwa kuonekana kwake. Katika Musnad wa Imam Ahmad hadithi imekuja, idha shahida shahidani wakipatikana wawili waliothibitisha kuona mwezi, fasumu wa aftiru, fungueni na vile vile mtafungua mkaswali, watu wawili. Sasa leo inaona labda nchi nzima au mamilioni ya watu wameshuhudia mwezi, alafu ukasema ni watu wa sehemu gani kwanza? Ukaambiwa ni watu labda wa mamlaka Saudia. Au sisi hatuhusiki nao. Mwezi Saudia wameshauona, huku kwako haujauona kwa sababu moja au nyingine. Lakini ndio ushaonekana mwezi. Ule ni mwezi wa kiibada. Ule ni mwezi wa kiibada. Kama ni mwezi wa kiibada, mambo yake anaenda kiibada. Mwezi umeonekana haujaonekana, ushaonekana, basi kama ushaonekana, sisi wajibu ni wetu kulitekeleza linaloambatana na mwezi, hata kama hatujauona. Na ijulikane kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea muda kama huu au unaosogeleana na huu, anakuja kupewa habari na masahaba waliotokea huko majangwani, vijiji vya ndani ndani huko, wametoka wamesafiri mpaka wanafika Madina, wakawa wanawakuta watu wa Madina ambapo Mtume yuko pale, bado saumu zao zipo, wanaendelea na kufunga. Jana hawakuona mwezi. Walipofika wakamwambia Rasulullah, sisi tumeshauona mwezi jana. Kama palikuwa ni mahali pa kutenganisha mipaka, ilikuwa ni hapa. Ilikuwa ni hapa. Sisi tumeshauona mwezi jana. Na Mtume na masahaba wa Madina na walio katika vitongoji vyake, huo ni muda jua linakaribia kwenda kuzama. Ilitosha tu waambie, sisi tuacheni tumalizie siku yetu. Kwanza inakaribia jua linakaribia kuzama na hatujauona mpaka tutakapouona sisi wenyewe. Lakini Rasulullah hajajibu hivyo. Alipothibitishiwa mwezi tumeuona jana, na wale wamefika jioni katika mji wa Madina, masahaba wa Madina wanafunga zao kwa mujibu wa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hapa inatupa somo kubwa sana. Aliamuru wote ambao wanazofunga zao wazifungue funga zao kuanzia pale. Hii ni kuthibitisha leo sio siku ya kufunga. Tayari kuna wenzetu mwezi wameshauona. Lingekuja swali pia kutoka kwa masahaba wengine, lakini sisi hatujauona. Lakini hata wao hawajauliza, kwa sababu wanajua wenzetu wameshauona, na wale na sisi ni kitu hiki kimoja, na huu mwezi wenyewe ni mmoja, ni Ramadhani tuliyokuwa tunafunga. Na leo tunaambiwa na wenzetu waliotoka huko, tumeshauona. Kwa hiyo ile kuwa Mtume ameshathibitisha kauli yao ni ya kweli, basi hukumu ya Ramadhani imebatilika pale pale. Angalia, akawataka kesho waamkie kwenda kuswali Idi. Yaani picha ya hili tukio lilivyokaa linatosha kabisa kuondoa kidalili, yani kwa mujibu wa dalili linaondoa kabisa mgogoro. Na hii ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu imeendana hasa na uhalisia. Ama tukio la Ibn Abbas na Kuraibu, kwanza ieleweke kwamba Ibn Abbas hajaleta hadithi nyingine tofauti na zile zile ambazo Mtume kazitamka, ila uelewa wake yeye ndio ambao ulipelekea aone hapana, sisi tuendelee na hesabu yetu mpaka tuone mwezi. Hadithi ni ipi?
ni ile ile kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameamrishaje? Kwa maana fungeni mkiuona mwezi, mtafungua kwa kuona mwezi. Sisi hatujauona. Wameuona watu wa Shamu. Sisi hatujauona. Mpaka Kuraibu anamuuliza, basi hutosheki kuwa Muawiya alifunga? Muawiya ina maana ni waliul amri, mtawala katika dola ya Kiislamu. Madina pia ipo katika mamlaka ya Kiislamu. Ibn Abbas akasema, la, hakadha amarana Rasulullah. Hata kama Muawiya kafunga, lakini hivi ndivyo ambavyo Mtume katuambia. Katuambiaje? Fungeni kwa kuonekana mwezi. Hapa ndo wanasema huu ni ufahamu wake. Kwa sababu kuonekana mwezi, ingekuwa hivi ndivyo kama alivyotafsiri yeye, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tukio lile la wale waliokuja jioni, ilikuwa sifanye nini? Asingekubali. Kama mmeshauona sawa, lakini sisi hatujauona. Lakini Mtume kwa watu wa Madina wakafanyia kazi taarifa ya wale waliotoka nje. Kwenye masala ya usuli wanasema, la yajuzu ta'khirul bayani an waqti al-haja. Haijuzu, haifai kuchelewesha kubainisha hukumu mpaka kile kipindi ambacho ndo munasibu kuelezea kinapita. Yeye alitumwa kwa ajili ya kubainisha hukumu na sheria, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, Muhammad uwabainishie watu aya ambayo wao wameteremshiwa. Na hili limeonekana ubainifu unaotoka kwake, kwamba si lazima auone yeye mwenyewe, ila tu ahakikishiwe kwamba waliouona ni watu wa kweli. Basi leo kuna ambao wanasema hao wanafuata Saudia, wanafuata Saudia. Kwanza kuna kosa gani? Yaani tujiulize kwamba wanafuata Saudia, wanafuata Saudia. Imaraki wangekuwa wanasema hao wanafuata Marekani, wanafuata Marekani. Ndio hivyo. Tungesema ah, kweli ni nchi ambayo si ya Kiislamu. Lakini wafuata Saudia, halafu iwe ni kosa? Halijaonekana kuwa ni kosa. Lakini pia wanajitahidi kufuatilia mwezi. Kuna kitengo maalum kinachotambulika na serikali cha kufuatilia mwezi, ambacho kina jopo la wasomi, wataalamu wa dini, wanawachuoni wenye ilmu zao, ambao wao ndio wanaotafuta mwezi umeonekana haujaonekana. Watatangaza wao kwenye maeneo maalum ambayo ni rahisi mwezi kuonekana. Ukishauona wanaenda kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Lakini huku imetegemea tu upige simu, anayepiga simu ni nani hata humjui. Kwa hiyo ina maana hata ufuatiliaji wa mwezi katika maeneo mengine hauko makini ukilinganisha na wale jinsi walivyojipanga. Sasa je, kama mtu namfuata ambaye ana uhakika, yani anafanya kitu kwa kujitahidi hasa kwamba kipitie katika misingi ya sawasawa, ukasema huyu ndio ambaye nafuata mimi taarifa zake, kosa liko wapi? Na Mtume shatuambia tayari, watakaposhuhudia watu wawili ambao ni wa kweli mnawaamini, tena Waislamu, fungeni. Kadhalika futuruni, kwa maana mkaswali Idi, kosa liko wapi? Kwa almuhimu, taarifa zilizonyooka, zilizo sahihi, za sawasawa, zikitoka, basi zinafanywa kazi. Hata ukisema lakini wenyewe wa Saudia mbona hawafuati nchi zingine? Haya, wao kama wao hawafuati, sisi hatuifuati Saudia, tutafuata haya maelekezo yaliyotoka katika hadithi za nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna hoja kwamba lakini mbona kiongozi wenu hajatangaza mnaswaliji nyinyi? Ibn Abbas naye alichofanya hapa kupinga ile kauli ya wa Muawiya kaifanyia kazi, ile alichofanya pale ni kitu gani? Ni kuonyesha inajuzu, si ndio hivyo maana yake? Ingekuwa kama ni kosa, Ibn Abbas alilazimika tu kwamba kwa kuwa kule Muawiya kaifanyia kazi na yeye pia analazimika. Lakini kaona hili, hapana, kwa mujibu wa imani yangu mimi haiko hivyo. Akaacha, akafuata kwa mujibu anavyoamini yeye. Kwa masala ili mradi yabaki, tujue tu kwamba ina ikhtilafu, lakini sio kwamba ni ikhtilafu zisizoeleweka nini mwongozo wa sawasawa. Ikhtilafu zipo, lakini ukisema ugazungumzi sawasawa, utakuta tu mwongozo ambao wa Mtume uko wazi katika masala haya. Hili ni swala la mwezi, na wanawachuoni wamezungumza mengi, na shekhe, ukiangalia maelezo ya Sheikh Uthaimini anakuambia kila watu wafunge na mji wao. Ukiangalia maelezo ya Sheikh Ibn Bazi
anakwambia taarifa itakapotoka kokote watu wafanyie kazi, lakini pia kuna kauli ya wanawachuoni wanaona kila watu wafunge na maeneo yao, nayo pia na watu wake wanaifuata. Ukienda maelezo Sheikh Albani anakwambia amri kitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inawahusu umma wote. Kwa hiyo itakapokuwa ishazungumzwa, mwezi umeshaonekana na ni taarifa mnaamini ni ya kweli, basi umma wote wa Kiislamu unahusika na taarifa hiyo. Sasa unamlazimishaje mtu kwamba kamatike huku tu? Kweli masala ambayo yapo katika picha hiyo, na sisi tunaamini kwamba kuwa mwezi umeshatangaziwa, umeamini, yani umeshaandama na watu wa kweli, mwezi wameshauona bila mashaka kabisa, mwezi wameshauona. Kukaa unasema mimi nasubiri ni uone mwenyewe, hii haijakaa sawa sawa. Na Mtume pia angesema mimi nasubiri ni uone mwenyewe, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo huku ni mahali ambapo kuna sunna iliyo sawa sawa kutoka kwa mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam.